huko spika wa bunge la kitaifa na kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula pamoja na waziri mkuu Musalia Mudavadi wakimpigia debe mwaniaji wa chama cha Ford Kenya David Wakoli. Viongozi hao wamewataka wakazi wa Bungoma kumuunga mkono mwaniaji huyo. Shadwa Kariria na taarifa hiyo kwa kina. Zikuwa zimesalia siku tano tu kabla ya uchaguzi mdogo wa useneta utakaofanyika katika kaunti ya Bungoma. Chama cha Ford Kenya kimepata ungwaji mkono baada ya chama cha ANC kumuunga mkono mwaniaji wa Ford Kenya David Wakoli wa Fula. Wakijumuika pamoja kumpigia debe mwaniaji huyo, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula pamoja na waziri mkuu Musalia Mudavadi wamewataka wakazi wa kaunti hiyo kumpigia kura David Wafula. Yani ANC, Ford Kenya na UDA tuliamua kwa heshima sisi hatutapeana candidate yeyote kule Garissa. Hatutapeana candidate yeyote kule Marakwet. Hatutapeana candidate yeyote kule Murang'a. Na hapa tulikuwa tunajua kwamba hakuna mtu atapeana candidate kwa sababu Weta kwa niaba yetu alikuwa Ford Kenya, turudishe kwa hiyo nyumba ya Ford Kenya. Wanasiasa hawa wamesema kuwa Wakoli hana maoni na mipango dhabiti kwa wakazi wa Bungoma. Haya najiri huku wakiwarai wakazi wa Bungoma kujitokeza kwa wingi kupiga kura za useneta. Ndivyo mimi nawaambia, huyu kijana amekuwa manager wa ofisi ya senator kwa miaka 10. Yeye ndiye amekuwa anasumbuka kufanya mambo ya ofisi yetu. Amekomaa, anaweza kazi. Mtampatia kura? Mimi niko hapa watu wa Bungoma. Mimi babangu na mamangu hawajulikani, lakini kwa sababu ya upendo wenu na heshima yenu, na kwa sababu ya safari tumetembea pamoja, na ni kwa neema ya Mungu nimefika umbali nimefika. Shadra Kareria, Look Up TV.